katika tawi la TUCASA Sauti Mwanza, ambapo hapa pana kituo kimoja ambacho kinarusha mahubiri ya Njombe Net Event, na idadi ya watu wengi kila siku wanazidi kubarikiwa, na baadhi ya watu wameendelea kutoa maoni mbalimbali juu ya mkutano huu wa Njombe Net Event. Namshukuru Mungu kwa kuwa ameendelea kutufunulia katika mahubiri haya toka mianzo hata sasa tumekuwa tukibarikiwa. Watu wamehubiriwa, wengi wamejitoa, wengi wameamini, na sote tunalitazamia tumaini lenye baraka. Ili kubarikiwa na mahubiri yanayoendelea katika mkoa wa Njombe yanaitwa Njombe Net Event, ambayo kauli mbiu yake inasema tumaini lenye baraka. Hakika tunaliona tumaini lenye baraka. Mpaka sasa tumekwisha kujifunza mengi kutoka katika somo la afya. Kwa leo tumejifunza kwamba tuepuke sana masuala ya masturbation, pia tuepuke pornography. Vijana wamehaswa kuacha kuangalia pornography na kuacha kufanya masturbation ili waweze kulinda afya zao na kuweza kulinda ndoa zao, kwa sababu watu wengi ambao wanaangalia pornography na wapo kwenye ndoa inakuja kuwaondolea, inakuja kuwapa ugumu sana wanapokuja kuvikosa vile vitu walivyoviangalia kwenye pornography. Akifika nyumbani akivikosa kwa mkewe, kwa anaonekana kwamba mke wake hajui kitu. Hiyo inamsababisha yeye kuharibu ndoa yake, na hiyo pia ni dhambi kwa Mungu. Ndio somo la leo limetufundisha hivyo. Karibuni tuendelee kujifunza katika masomo mengine, na sasa ni somo la kaya na familia linaendelea. Asante.